FC Kasim Junior. Uyuene kivuna ya timu ya Gusii FC teriko chikobake gotume kuna timu ende yonsi kwenye arakubua entunde ye ligi ya National Super League. Satero namba beko mkiasi ya gosori ya Wosio. Kwenye kivuna kumbanya rekoba kwenye vua ya timu ya Muranga Seal. Yuera kwenye timu ya Gusii FC kuikirani ya virengo viria wata sentunde ya ligi ya National Super League. Kwa majina naitwa Kasim Junior, mkufunzi Gusii FC. Kwanza tumeprepare vizuri sana kwa hii mechi yetu ya mwisho against Muranga Seal. Ni mechi ambapo itakuwa inaangaziwa sana, watu wengi watakuwa wanaitazama na watu wengi watakuwa wanaifuatilia. So tumeprepare vizuri tactically, tunataka tucheze vizuri, tuentertain kwanza watu, mafans wetu wale watakuja ku watch game. Tunataka tuentertain na pia tunataka tushinde mechi. Sisi tulisema hakuna mtu anapanda na sisi ligi. Naweza sema hivyo, hakuna mtu anapanda na sisi ligi because tumeprepare vizuri. Tumekuwa na timu ile pia tumekuwa na changamoto kidogo, tulikuwa tumepanda pia but tumeprepare vizuri and Muranga Seal watajua sisi pia ni Gusii FC. Nashukuru mashabiki wetu kwa kujitolea kwa sana kwa kuja kutazama mechi zetu na kufuatilia sana. Msimu umekuwa sawa kwetu. Tumeimprove a lot from last season, tumeimprove a lot and tuna believe kwamba wakizidi kusupport, tuna believe next season tutakuwa na better season na tutajaribu sana tupandishe team kutoka national